Shangazi, umesikia shosho chira kona Benten? Si nimesikia wigi yake imepotea kwa nyumba, wakasema nipapatie mimi baba. Wigi ya 5000 euros. Wigi yenyewe ya 5000 euros hata vera sidika nili. Ah man. Shangazi, nasikia akona Benten. Ati yano anisema akona boyfriend. Imagine pesa zetu, na pesa zetu. Hizo pesa namwambia babati aende, babati anajua pin. Aende kwa bank akamue. Akamwenda anunue. Wamesema nani Benten ni? Wamesema ni Obidan ndio Benten. Eh, huyu ni Obidan. By the way, kwanza niliwaona. Ama yani niliona sura kama Obidan Al-Fakir. Niliona sio sina Obidan Al-Fakir. Na Obidan. Niliona Al-Fakir hivyo akirombosiana. Saizi ni gani, Geoffrey? Saizi ni gani, Geoffrey? Geoffrey, kwa mwenye ni your evil. You are evil, Geoffrey. Saizi ni gani, Geoffrey? Ah, turi hata evidence, vile turi hapa gali za watu. Geoffrey, saizi ni gani? Wewe, lako, yani, yako, umesahau yako. Sasa babe. Sasa babes wangu, mbona lili block wangu? Amenikata, nimemwambia nienda kulala kwake. Ngoja kwanza basi niongee tu umempandisha. Babes, mbona lili block shwali? Mimi aki nakupenda like from the heart. I swear, aki wa like, mimi nakupenda. Na nimeshinda nikikuprotect, mimi nakuprotect. Najua uko na roho nyepesi. Sasa mimi, hiyo siku, ni mtu aliniandikia hapa kwa comment section. Akaniambia mwiti, wewe unanunua Audi A7 na wewe kazi yako ni nini? Kazi yako ni kwenda Malindi. Mimi nikamwambia siwezi nunua gari kayo. Mimi nilikuwa naongea mimi, I was not advising you. I know it is your dream na wewe ni inspiration kwa vijana wengi. Babes, ni unblock. I know you still love me. Unblock me. This is the person who told me to F off. Which one? I know I say F off, but ni asira. Eh, wewe sasa ukinikikaga flab in women ni block. Ulikuwa unataka nisifanye aje? Alafu hebu nikuulize mwiti, sio kubaya. Nani Titian? Hata kama mtu amekutusi because of hii video ya TikTok. Eh. Lazima umblock. Mimi lazima ukipata nini? Wacha kukublock kabisa, hiyo sasa ndio kukua mafriend wazuri. Mimi hata sitaki ni unblock. Lazima hata wanyama wanapigana. Hebu ni unblock. Sasa maana hiyo kitu ya kublockia. Umeona Titian amenunua gari mpya? Amemwambia arare mapema kesho warauke kwa bank. Ai. Kwani sio. Eh, wanaenda kutudodo. Vivian, ama nilisikia shosho kwa na Benten. Nilisikia shosho kwa na Benten kifikuli wala. Huo ni huyu amefunga mdomo hapa. Muulize nani amekiss. Sasa tujue. Koma wewe Geoffrey. Koma. Ngoba wewe Geoffrey. Anyway, ni unblock tu, ni unblock. Nishakwa unblock na nitakufollow. Okay, ni sawa, acha nikufollow. Asipokuwa unblock sitamtusi mpaka mmoja. Mimi nakupenda Tizia ni maji. And I have been on your side. Hebu unaona hiyo siku, sikuwa naamini ni mimi eti umeniblock. Hebu uliza watu. Watu wanakuja kuniambia mseme ati oh, Tizia mwite amekukasirika. Anamwambia mimi na Tizia tumekasirikiana. Makana sikuwa na bibi. Imela hapa. Makana nikena kwa isi miyangu ingine nikaangalia. Imela umenitupa sana. Ah, si unyamaze wetu kwa hapa. Imela umenitupa sana, guys. Unyamaze tuko patanisho shuwa ni. Nagoja kwanza. Ya, sasa. Mini siku, mini kashanga. Nikuenda kuangalia, nikapata ni ukweli ni mimi umeniblock. Aki karibu nilie.